Ô Jeová. Siku ya Mungu ya kwanza ya mwisho ya mwaka. Amen. Premier dernier dimanche de l'année. Ya kwanza na ya mwisho ya mwaka. Nous avions le premier dimanche avec lequel nous avons commencé le tout premier. Tuzalaki na lomingo ya yambo oyo tobandaki na yango na sanza ya yambo ya mbula oyo. Lelo ezali dernier premier dimanche de l'année. Siku ya kwanza ya Mungu ya kwanza ya ni kwa kushukuru Mungu. Makambo ebele meki na mbula. Kuna kuwa mambo mengi ambayo yanapita katika mwaka. Alibota na yo. Katika choma lako. Pembeni na yo. Karibu yako. Watuwaza musika. Wale wanakuwa mbali. Na mokili. Mulimwenguni. Makambo ebele meki. Mambo mengi ya mepita. Ya kosepeli sana kubangisa. Ya kufurahisha na ya kutisha kwa kubesha. Ye soki miso tokomi lelo. Kama tumefika leo sisi. Robi nzambe azolo. Tunasema Mungu apewe sifa. Amen. Ye dimanche ya lelo tolobi. Sifa ya Mungu ya leo tunasema. Alisungia nzambe. Kwa msaada wa Mungu. Tuzaliko solo lapona kumongo ya lingomba. Tuko tunazungumuzia umoja wa kanisa. Kumongo ya lingomba. Umoja katika kanisa. Amen. Amen. Tuzaliko kusa na pene pene. Kila siku ya Mungu hapa kwetu tunasemaka chini. Kulobaka boi. Tunasemaka hivi. Ambora poso tobanile. Mungu bariki chuma tunaanza leo. Ambora sasa tobanile. Bariki mwezi tunaoanza leo. Ambora kula tobanile. Bariki mwaka ambao tunaoanza leo. Inaonesha bora biso. Kwetu sisi. Mikoro na mikoro. Siku kwa siku. Ezali ndenge Mungu. Ina fanana. Tasira lolenge na komoto. Lakini kwa kimutu. Tozali kukuza na nasuka mbula. Tuko tunaenda karibu ya mwisho wa mwaka. Mama alikambola biso ya mbula oyo. Na ile ambayo tulizungumzia mwaka mzima. Mama alikambola biso. Kiini ya maneno yetu mwaka huu. Hiyo hivi hapo. Na basi na zalia unaichua. Tuwezi tukaisahau. Kwa mikono na mikono. Kwa kuwa siku kwa siku. Kwa kuwa nyoso. Kwa kuwa wakati wote. Tukenda mi kwa kosala kwa na rubiko na biso. Tumeitwa kutumika kwa ajili ya wokovu. Dorobaki yake ingizwa na kututee. Asilongola, tuhiyemi keza pona lupiko na biso. Lakini kwa kuwa tunajua ya kuomba ni kwa ajili ya wokovu wetu. Kuzali kubonze na nza. Tuko tunamutolea Mungu. Tuko tunamutumikia Mungu. Ya moto lubaki toko lemba ya mbote. Tiyo mana tulisime ya kuomba tutachoka. Tole mbateko sale na nza. Tusichoke kumutumikia Mungu. Tole mbateko sale na nza mbula. Tusichoke kutenda mema kwa ajili ya Mungu. Amen. Amen. Tulisema ya kwamba Biblia inatufananisha na mwili. Kolosia chapitre 3 verset 15. Kwa kuwa mumeitwa kuwa mwili mmoja. Lingomba Biblia zali kukokanisa yango na nzoto. Kanisa Biblia inaifananisha na mwili. Biso lokola biteni. Sisi sawa viungo. Tozali kolomela pona bomongo ya lingomba. Tuko tunasema kwa ajili ya umoja wa kanisa. Eteni na
kabula. Mungu anapenda turudie haya kwa kwa tunaenda mwisho wa mwaka. Eteni eteni zali na mosana. Kiungo na kiungo inakuwa na kazi yake. Soki eteni mungu na kati na mtoto. Kama kiungo kimoja ndani ya mwili. Ezali kosana te. Haitumiki. Baro waka nini. Wanasema kani. Ende mtoto baby. Ya. Eteni mungu na mungu na mtoto. Kwa inapashwa kiungo moja kwa moja kitumike. Amen. Zambi ya pesa biso makabu tulubaki. Mungu alitupatia zawadi tu. Asopera biso makabu. Alitumimini, alitumwangia. Oyo pa zari ya mbua zake. Ule ambaye anakosa zawadi hayuko. Oyo azama mboko pamba zake. Yule anakuwa mikono mitupu hayuko. Hata pana mboba zama mayele. Hata watoto wale ambao wamekosa akili. Mbua ya zama mayele. Pitia zawadi ya mwingine. Na kopambo na makolana na ikabonza mbea pesa kama. Kabarikiwa kupitia ile ambao mungu alilipa. Oyo zama ya pesa kama. Ile mungu alilipa. Ya kwamba tulipokea zawadi karama ili tuitumikishe. Mungu anapona mungu na limomba kesho ito sosoli pina makabu. Hatutazungumzia umoja wa kanisa kama hatuelewe kazi ama maana ya zawadi karama. Nitungizate makabu nini zana kupesa yu. Usijishutishe kwa ile ambayo zawadi mungu atakupa. Mea kara nini oyo yoko kiko sana kona. Tukiangalia mwili tunasema ya kwamba inakuwa na viungo vingi. Ebele. Vingi. Ebele. Vingi. Lokola kisope makati na eglise. Vile vile sawa na sisi ndani ya kanisa. Ezala eglise lokal. Ikiwa eglise ya mahali. Ezala eglise ya ndoto na Kristo. Ikiwa eglise ya mwili wa Kristo. Ebele. Tunakuwa wengi, wengi, wengi. Biblia lobi ya mabota nyoso. Biblia nasema ya kuna awangu kwa kuwa wewe hauko hakuna watu mkanisa. Yo za neglisi. Wewe uko kanisa. Ezana pato mosusu. Kuna kuwa na wengi. Soke kwa tala ye. Kama ukimwangalia. Nduku. Toke neglisi. Kade kanisa. Kwa nake na neglisi. Nye siendake kanisa. Kwa ni awa mamo ko. Nye apa mi. Nasa neglisi. Ziko kanisa. Yo mongo kukiko za neglisi. Wewe hapegi hapa wezi kwa kanisa. Bibiero bie neglisi. Bibiero nasema. Ezalio belea pato. Unaona tu mwili wao nilicho. Lizwa pamba. Licho tu. Mabega ya mwanzoto. Banaita na mwili. Lokolo ya pamba. Mkuu wa yope. Mabega ya mwanzoto. Bataita mwili. Mabega ya mwanzoto. Chuki hicho mwili. Yesi ngeri mitege za laibere. Inabiti viungu viwe vingi. Ya mwana. Tosu na maoyo. Balibomba kana bandako. Ndiyo maana natumidi kusaidia wale ambao wamejificha manyumbani. Paso sola. Baelewe. Ete eklesia. Katika kanisa tuzalie bele. Tunakuwa wengi. Tuuti na mabibi familia denge na denge. Tunatoka katika majamaa tofauti. Amen. Amen. Elo mabibi bale. Kitu cha pili. Okese. Utafautishi. Okese. Ile ambayo inatofautisha. Wakati na momoko. Katika umoja. Hata tutozoru kwa momoko. Hata tuko tunatafuta umoja. Yaani wasoto sosoli keto zai bele. Ya kwanza tulielewa kwamba tuko wengi. Ya mibi bale. Tuelewe ya kwamba moja ni tofauti na mwingine. Amen. Amen. Tozana bokese. Tunakuwa tofauti. Zambe ya sala kandela bokese. Mungu anafanya katika ile utafauti. Zambe ya sala kanalolenge ya batundenge mokote. Mungu hafanyi kisi watu wanatenda. Mokola peto kala bayembi. Tukiangalia waimbaji. Soki bayembi vwa moko. Kama baote bangeliba sauti moja. Kwa baote bayembi miziki. Bale wa
Bataza kubangalia. Koni. Chia nini? Bavua mususu ezani. Kuna kosa sauti ingine ya mtoke na ubasa hizi. Zambia, zambia ya bokeseni. Kwa kuwa Mungu ni Mungu wa utafautisho. Zambia, sala kana bokeseni. Anatumika katika utafautisho. Wende zoni bokeseni, zate zoto pezate. Kama hakuna tafauti, hakuna pia mwili. Wende zoto ole zaka kama miso etara, makolo etara. Matoye. Tunilitu ya angalie, masikio ya angalie, Mungu ya angalie, hiko tena mwili. Esengeli miso etara. Ena piti macho ya mwili. Amu kicho na kiwase. Miguu na itembe. Ma mikono ya kuse. Mwende zambia zaka. Vile cho Mungu na mte. Ezano kwa kukami sabatuke. Haito kicho ya kushangaza mwili. Hita mokese mieza la kati na miso. Acha kutafautisha kuonekani. Hita mokese mieza la mingi kati na miso. Acha moja hawa itafautia. Pamo sutu wake ne mikoro. Wengine wapake. Pamo sutu wa zara katikati. Wengine wapake. Pamo sutu wa zalina se. Kwa kuwa kupitia ili na mtafautisha Mungu ndiye anatuita hivyo. Amen. Kwa masomo mahali tulikuwa soni likamwe kumi mwa basi kuna kuso mbolo kama kitu kimoja ama mafundisho mamoja panakuwa nguvu zaidi ifoko luka fulani inabidi mtafutie fulani matematiki kama ni matematiki ye luka pastor Patrice mtafutie pastor Patrice histoire. Ninaweza nikafanya mambo ya ajabu ya kutisha lakini haiko yangu. Ni yake ambayo inamtafautisha. Ni yake yeye pekee ambayo ni alama yake. Oyo mzanga pesa hii. Ile Mungu alimpa. Pele segeto se pela na yango ndenge wa. Na inabidi tufurahi nayo hii vile. Amen. Amen. Pwende mtu pesa hii. Hivi ndio mwili. Pwende kaise sasa. Hivi ndio ile ambayo ni mawa izanini huruma inakuwa nini bato makomi kwa bokeseni o zamba pesi bako watu wanakuwa wanatamata ile ambayo inamtafautisha na wengine ndee kone loko ni ya mone wanalo uninga tumeklese keze wote tunasaidia kanisa kwenda mbele wapua sana musala mukia zake ule ambayo anakuwa na kazi kidogo haiko soki jaliki ya fumbole ni musa mikuke te kama ndugu jaliki hange likumula milango tomokota wake hatuwezi tukaingie ye musala na epe zali kazi Amen. Amen. Biso pe batei. Sisi vile vile waubiri wa tafsiri. Soki biso dozate bino pe dozate. So kama sisi ya tuko na nini vile vile hamuko. Ase pe mijo mo pastor mo wa se kisa na makata. Nika katika biso ba biso batei. Anasema sisi waubiri. Ikolo na wani kolo wapona ye moko. Ile siku alikuwa anasema tu yeti peke yake. Alimi ndaita batia wapona te ya bino. Mwite Mungu abahubiri. Amen. Amen. Aidika kalubani. Alipenda kusema nini? Soki nzamba chenga ya wate. Kama Mungu hange linitia. Watapatia binu asante. Kwa kuhubiri hange lionekana. Naipi hata na tele miawa. Hata nilisimama. Soki binu mozawa na tele. Kama nini hamuko. Mozawa na mapesa tina mozawa. Kazi yangu haina maana. Ya mwana moto na moto. Ya njia mara moja kwa moja. Esengeli aterema. Inabidi asimame. Na msala huyo mzame. Kwa kani niko nazungumza kwa ajili ya umoja ndani ya kanisa. Tuzeno tumingi. Pokozi ya mzame. Pona koka pona makabu. Makabu. Nilisha kuizungumzia. Mzame azali suvere. Mungu anakuwa juu ya yote. Pwende akabu na makabu. Ali souverain. Bon idée d'un jour de roquille, qu'on s'arrête, bon, peut-être qu'on doit, et d'un jour de roquille,
bakisha kuikamata kisha wanaituma kwa mtu mwingine hauwezi kusikilizana na mie kama au yapitia kule ya mtu maana kama unatukana mtu soja kebuna anaenda kule babilisi banatosha maneno yako yote imo ndani na telefone secret za wakati utelefone kwake secret poezole kaipai mokogo juu iko inapita kwanza mahali pamoja kabla haja siko soi moto akangi telefone babena nani kama mtu anafunga telefone banasemani or perimet haiko mahali ambao tunaweza tukamupati soki olingiko za mamomoko na malinga kama unapenda kuwa umoja na wengine za mamomoko na Yesu Kristo awe umoja na Yesu Kristo soki za mamomoko na Yesu Kristo Moja kwa moja anapita ofisi mjuu. Huyu anapata kwa wakula bongo. Haiko wakua kwetu anapata kwa wakusepane juu kama anabala kama vitamba. Oyo bakangani na Yesu. Lakini wale ambao wanaungana na Yesu. Uwe wala bongo. Kusalimia nitakusalimia tu hata bure. Wewe zana watu hata na lupango iglisi. Unajua hata katika upango wa kanisa. Kuna watu wa pesa watabote. Kuna kwa na wale ambao wasalimia nake. Bangoyo tu baye iglisi. Bote banakuya kanisa. Na yeko sambe na nzambe moto. Banakuya kumomba Mungu moja. Bangoyo wanamii Yesu Kristo mkono na bangoyo. Wanasema Yesu Kristo ni Bwana wetu. Beka na libanda wana kupesa watabote. Lakini pale tu kumulango wa basalimia. Ota na moninga. Umangalie. Obarusi na umiso. Unaangia usa mecho. Sigo yusa. Okanama na nani. Wewe umejiunga kwa nani? Unaingia kanisani. Mahali watu wa Kristo wako. Utachoka. Ikolemba. Esinapindi uchoke. Usalimie inabidi uchokeshe. Mama chapa. Ndugu habari. Mama habari. Mama je. Ikolemba. Utachoka. Huyo kangama na nani? Wewe umeungwa na nani? Uye. Unakuja kutumelungia kamani sura yako kwete ya kufungana oli na muka mubaya mtu alitaka pisombote mtu alitafuta kukusalimia atari ka formo sana ana kuangalia tu hali alabi ah asema niko na ugopesha mtu amo bangelie watu una mogopea watu na iglisi kukanisa njo mtu bangelie na iglisi uko na mogopea kukanisa tuko tunatafuta umoja. Kangama na Yesu. Ujiunge na Yesu. Kangama na Yesu. Shikamana na Yesu. Yeho ya pesa kabomoko. Yeye ndiye atakayetangaza. Acha nisome kwanza. Wewe tozo. Pingo la kwa Kristo. Sisi kama wa Kristo. Tobie nami. Tumeitwa kubatela. Kuchunga kulinda. Pomoko ya molimo. Kati na pomoko kati na molimo. Tumeza mapesi. Inji kazi Mungu ametupa. Zambe apesi ni somo usala kutia pomoko te. Mungu hatupatie kazi otu kie tufai. Kazi ya Yesu alipewa ili ya waunge. Nalo bakitere mungu hemi. Toza konekte. Toko ya songo la tikea yo. Juma kitu ya mtu fulani alikupa. Oyo nemo usala na limomba. Injo kazi ya kanisa. Amen. Pomoko.
umoja ya limomba wa kanisa ezali kwa Nzambe inatokana Mungu biso ba Kristo sisi wa Kristo Nzambe alobi Mungu anasema tubate la mandela ya kimya tulinde kupitia amani pomoko umoja oyo ezali ya molimo huyu ambao ni wa kiroho soki oyo kilisusu kama unasikia Nzambe alobi Mungu anasema tubate la mandela ya kimya mulinde kupitia amani soki okera Isaia ukienda katika Isaya chapitre 9 sura 9 verset 6 mstari wa 6 Isaia 9 6 Biblia lo Isaia 9 6 Biblia inasema mwana bota amelibiso mtoto ameza amelibiso mtoto mwanaume amepewa kwa pesa ye kombo batamuita jina mokonzi na kimya mfalme wa amani tango Biblia lo bi wakati Biblia inasema bate la bomoko tulinde umoja andela kimya kupitia amani elingi kolobaite inaonesha ya kwamba toka na makaga na mokonzi ya kimya na pondelio pastor ayaki egomi je pense 2 semaines anatokea Kisangani ayeki chasa anatokea Kinshasa ndenga sao jinsi yuko hapa ndenga sao jinsi yuko hapa kwa zako ni tena Yesu kwa kuwa yeye ameungana na Yesu ayawa anakuwa hapa tozoro kai sema bona Yesu tunasikia kwa hapa Yesu ayeki sema bona biso mimi sikia kwa hapa mara hiyo akiete mimi sikumjua mara alipotona monie mara kwanza na mimi ayeba Yesu yuko alipo na mabezani seki wewe mama mbubo yengi etika na yeka kabu mama mbua mbubuchua na kuya aduna mna mpokea na anaanza so yipe mtu wawie lelo kama mtu anafika leo naza pastor anasema niko mchungaji ya witi msepati ya witi msepati nalo nazo ya kuna niko na kufika kuna naza kiplas ninakosa mani wengi nima koloba unajua nitasema nini yake pana nga kuya kwangu yake pana nga karibu kwangu wana lobi juu oya za konekte na yesu huyu ameungana na yesu komplikasyon mwe zate hakuna ata komplikasyon komplikasyon naliko ningana leo dunia iko menetiki siko makelele vipai na vipai unakuwa fujo mahali pote watu bazaliko luka kimia watu wako wanatafuta amani bato baluki kimia watu wanatafuta amani bato baluki bomoko wanatafuta umoja mwe zangi haionekane patikane chui ya nini wende bato bazaliko bengana Nzambe kwa kuwa watu wiko wanamfukuza Mungu Nataka kina internet. Nilisoma kwa internet. A ikol moko. Mu masomo mamoja. Etats-Unis. Kule Etats-Unis. Mwana moko. Kuna kwa mtoto moja. Aina ya arme. Anakuya na munduki. Abomi moninga. Akauwa mwenzaki. Siko direktor ya klas. Sasa direktor wa masomo. Akomi koloba. Anaanza kusema. Oye komi nini. Inakuwa nini. Oye komi nini. Inakuwa nini. Batu wakomi koboma na pamba pamba. Batu wanaanza kuwana ovyo ovyo. Pamba pamba. Ovyo ovyo. Mwana mwasi mwa kusani. Kunakuwa na kijana mpichi mwa ya katoke. Aemisie. Akamwambia. Ifoto zongi za pierre na iglesi. Inabidi turudishe maombi ndani ya masomo. Alobi Nzambe aza wapi. Anasema Mungu iko wapi. Batu wakomi koboma na pamba pamba. Batu wanaanza kuwana ovyo ovyo. Anasema unapenda mema yawe wapi? Tuzae kosala ba priere ya tomo na beto. Tulikuwa tunaomba asubuhi mu masomo. Tuzae na ba priere na tomo na misala. Mu makazi tulikuwa tunaomba asubuhi. Wazui mikalo na bino. Munakamata sheria zenu. Tuzae Nzambe na baiko. Tunafukuza Mungu ndani ya masomo. Tuzae Nzambe na misala na beto. Tunafukuza Mungu ndani ya makazi. Kompetisi lo sambo na misala. Unakataza maombi mu. Kompetisi lo sambo na baiko. Unakataza maombi mu. Si sambo ingite makamoe tome na kondeni. Mamu pendi jani ni ama mambo ya onekane na yafike. Otwana tika ni kijiba. Ule mtu wa batiko na shamba. Akomplam. Akaelewa. Alubi tanke mozali kwa benga Nzambe na miloko na bino. Kama mutendelea kumufukuza Mungu katika mambo yenu. Basi na bino mosia. Ito yetu. Benga Nzambe tena makamu na bino. Kumufukuze Mungu katika mambo yenu. Yonso oya kozala mozila na Nzambe. Yule yeyote atakekua mbali na Mungu. Toko benga ye or perimet. Tutamuita anakuwa inje ya kiwanja. Or perimet. Inje ya kiwanja. Yesu ndiko anaandaa kanisa. Lingomba oyo yako mema. Kanisa lile ambaye yeye atachukua. Azolenge na yangu. Iko analiandaa. Alingi eume la kati na bomoko. Anapenda litumo katika umoja. Soki na lobi bomoko. Kama ninasema umoja. Nasepe makambo ebeleza. Mambo mengi yako hapa chini. Makanisa posibo comprendre. Na eglise. Tunakuja kwa kanisani. Me ufandi na yo ufandi na lakini yo. Lakini unajikalilia.
ofandi na yo unatikalia netuza neglise sawa hauko mkanisa siko lingi bomo kweza na nini sasa unapenda umoja yonekane na mna gani kasi toko mikata te hatuta jikata kata so mikaka ukangami na yesu lakini ukiungana tu na yesu yeba keuzali na bomo kati na baoba zalia wa jua ya kwamba unakuwa umoja na wale ambao wanakuwa hapa ozali pena ba mbomo na ba oyo ye miteme nzambia yemi unakuwa vile vile na umoja na wale ambao hawajui lakini mungu wanawajui ya wana yesu kristo ya wanawambia tumono kwa toma zotea huku upigo wanaubiri mepiso mpesi ba monte late lakini sisi watu Baoni banani ambao wako na ubii. Yesu alobii. Yesu akajibu. Baoyo bazobundisa biso te. Wale ambao hawatupiganishi. Bazali pe longona biso. Naonesha ya kwamba wako pamoja nasi. Oyo zobundisa yote. Yule ambaye hakupiganishe. Azae longona yo. Anakuwa pamoja na wewe. Azadi pa yo zake. Aza hayuko mahali ulipo. Yeye pe atangami na Yesu. Yeye vile vile anaungwa na Yesu. Oyo azama be. Yule ambaye ni mbaya. Eza oyo akangami na Yesu. Ni yule ambaye haungwe kwa Yesu, hashikamane na Yesu. Oyo ndiye anza operimenti. Huyu ndiye anakuwa nje ya upango. Totika kulela lela. Tuache kulialia. Oh baby. Eglise. Oh boy. Ivi vile. Yo zalie teni ya nzoto. Wewe ni kiungo cha mwili. Sala musala oyo ya yolo kule teni ya nzoto. Fanya kazi yako sawa kiungo cha mwili. Soni nzambe apesio kumona koba na huko mwona ka. Kama mungu anakupa kuona, endelea kuona. Soni nzambe achayo makolo, tiga lako tambo. Kama mungu anakufanya miguu, endelea kutembea. Soni nzambe achayo mobloboko, tiga lako tambo. Kama mungu amekufanya mkono, endelea kutumika. Amen. Gai na kokoba kotea. Mana kokoba ko limbo la. Igoro protazole banzambe na lingina zwa tam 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 Izi siku liko na wambia mungu ninapenda nipate wakati Nazala ponza tamo moyo kasa mwangu Ninapenda kuwa na wakati Nazala ponza tamo Ninasikia injini naanza kuwa butamu kuu Ninahitaji wakati na muda Tam chambi tam Wakati mungu wakati Utakuwa Likamo ono chambi tia kati na yo Ile karama mungu alitia ndani yako Unajua hesaba tumosusu. Kuna kuna wengine. Likabo na bangweza akakosea. Karika karama yake ni kucheka tu. Amen. Yake ya yeye amunyoso. Yake yote enjoy ile kucheka. Sio kama nzambe amemwie pana ye. Kama Mungu anakubeba kwake. Yoye mte. Wewe haujui. Kwa nzambe amonyo ifani nayo. Kumbe Mungu iko na nani? Kama ukoma ipa ya mtu. Ukifika kwa huyu mtu. Likabo ya yeye akoseka. Ile karama yake ya kucheka. Erongolio mawa. Inakuondolea huruma. Unapona bila maneno. Bwana deni kaona. Ile ndio karama yake. Yeye pia anacheka kapapa papa. Yeye anacheka kacheka kama sawa ya duru tu hivi. Kipanga pama na yeye anaambia ika. Ile kuduru yake ndio karama yake. Yeso mingi za beba twebe. Na iko inaponyesha wengi. Ndio yeye amote. Wewe hujui. Kanda kanda wana. Ile asira asira. Haya zambete. Haitokani Mungu. Meese mwesengo. Lakini fura fura. Takanza. Zaba priere ya jene te Aiko maombi ya kufunga Ezako kangamana Yesu Ni Acha amani ya Mungu Ezako Iyo nasi O Jehova Katika jina la Yesu Kristo O Jehova O Jehova O Jehova Chaira Jehova Nisi Jehovah Shammah